Kwa hiyo hakuna kuvunjika fracture. Kwa upande wa X-ray uchunguzi wote uliofanyika hakuna levunjika. Ni majeraha madogo. Majeraha madogo ni chubuko. Ndio. Mheshimiwa Rais, wale ambao wamevunjika vunjika na mambo mengine wako kwa kuna soka pelekwa mkoa kufanyiwa operation. Okay. Poleni. Pole sana. Eti dadangu. Najua Mungu ndio kila kitu. Ndio anayetuleta na ndiye anayetushukuru. Na kwamba kila ninalotokea ni kwa sababu ya Mungu, si ndio? Sasa Mungu anampa mtihani yoyote anayemchagua. Yoyote anayemwelekezea huyu ni mpe mtihani anampa. Sasa mtihani yotokea ni wetu wote. Lakini unamshika kila mtu tofauti. Sawa? Kwa upande wako umetokea ulivyotokea. Sasa rudi kwa Mungu. Mshukuru. Ukiendelea kusikitika na kulaumu, utakuwa unamlaumu Mungu. Ni mazito. Lakini rudi kwa Mungu, ndugu yangu. Sawa? Rudi kwa Mungu tu. Mshukuru Mungu. Na yeye ndiye atakaye kufungulia njia huko mbele. Sawa ndugu yangu. Haya, pole sana. Haya, asante. Poleni sana, tupokee matendo ya Mungu, tupokeeni tu, poleni sana, nimeambua mnaendelea vizuri, huduma zote zinapatikana, poleni sana, Mungu awaponye mimi nyumbani, na sisi serikali tupo, tumetoka huko kuangalia maeneo yenu, na tunafikiria nini cha kufanya, ili tuwasaidie. Poleni sana. Kupoteza ndugu yake kama jumu. Pia anapoteza jumu ya ndugu watano. Ambapo ilikuwa familia ilikuwa na ndugu tisa. Hivyo amebakia na yeye na mwanae huyu na mume wake na mume yupo. Yeye na bahati sio kwa kama safari yes. Lakini wale wale kwepo siku nyumbani wote wamefariki. Pole sana. Na kitoto hiki. Na huyu pia mmoja wapo ya majeruhi, huyu aliweza kupata majeraha madogo madogo kwa upande wa mguu na upande wa magoti. Lakini yeye pia tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Wazee wake wapo. Yes, wapo. Bila kusahau pia mama ame alipata nini bibi? Huyu alikuwa na wakaa na mtoto wake mmoja tu. Na ndiye waliopata majeraha madogo madogo. Okay. Yeah, otherwise naye pia tunamshukuru Mungu. Ata kakula, mbona mpe chakula? Ameendelea vizuri. Yeah. Mpe chakula. Ki, yupi? Picha. Anaitwa nani? Nani? Wina. Wina njo. Aya, nakwenda na wewe. Mtoto mpe chakula. Mwepesi sana. Ana umri gani? Mwaka na miezi nane. Mwaka na miezi nane kwa uzito? Hapana. Unafanya shughuli gani? Una shughuli yoyote? Ndio. Nafanya biashara
Kwa mkua unamuguza? Ndiyo. Kanaumwa? Kanaumwa. Basi lishe. Katoto kazuri sana, lakini lishe ndogo. Jitahidi. Uji nini jitahidi, sawa? Eh, katoto kazuri haka. Naya. Mama. Aya. Jitahidi na lishe. Mesikia? Sawa. Wena? Aya, bye. Basi lishe. Katoto kazuri sana, lakini lishe ndogo. Jitahidi. Uji nini jitahidi, sawa? Eh, katoto kazuri haka. Naya. Mama. Aya. Jitahidi na lishe. Mesikia? Wena? Aya, bye. Asante. Thank you.